to magie weche mawadu wanu wabeko. Na hayo ndio yafaa tuende nazo. Kono anu beka na bedo pi. Mimi pia nilipo kachini. Tona yudo topic mana e Joshua chapter 1 verse 8. Nami pia nikapata ujumbe kwa Yoshua moja aya ndogo ya nane. The power of meditation. Nguvu ya kutafakari. That is my topic today. Iyo ndio ujumbe yangu siku ya leo. Power of meditation. Nguvu inayotoka kwa kutafakari. Or meditating on the word. Ama kutafakari juu ya neno. God gave Joshua 3 keys. Mungu akampea Joshua vifungo vitatu. To prosperity and success. Ili afaulu na apate kufanikiwa. That I have already read. Na hayo yote nimesoma. 3 keys. Vifungo vitatu. Of prosperity and success. Ile ya kustawizi na kufanikiwa. Be strong and courageous. Kuwa dhabiti na mwenye mjasiri. Obey the law. Na utii sheria. Read and study the word. Soma kwa makini neno. And you will succeed. Na wewe utafaulu. For one. Na sasa sisi. Always wabi the church kawatingo gemili wangu wano Bible. Tunakuja kanisani tukibeba Biblia. And nearly all of us have the Bible. Na ni kama kila moja wetu analo Biblia. Angumi wabedo kod Biblia. Kwa nini tunakuwa na Biblia? Biblia is not just a symbol for you to carry. Hii sio tu ishara kwako kubeba. But God wants all of us to study, to read this Bible and study it. Nae Mungu anataka tuisome ili neno. Because this is our weapon. Maana huu hapa ndio silaha yetu. Of defeat. Na kushinda. You cannot win without reading the Bible. Hawezi ukashinda bila kusoma agano. Praise the Lord. Bwana sifiwe. I know we are all winners. Najua sote ni washindi. But we cannot win without reading and study the Bible. Lakini atuwezi tukashinda bila kusoma Biblia. Maimumu Yesu kwa ila munda lupira nguen. To satano sisi yeko gebeloke ni. If you are the son of God, change this stone to be bread. Niposa Yesu baada ya kuomba siku 40, shetani akafika ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Koyudika Yesu is full of the word. Na Yesu akapatikana amejawa na neno. Kuru ninja kulochi mkechi. End code wanyasai upon code watch. Kwa hivyo ni lazima angeshinda maana analo neno la Mungu, amejawa neno la Mungu. That is why I choose to preach or to teach these topics. Diposa, that mom teach us yesterday. Diposa nika chagua nifunze hili ujumbe ambaye mama alitufunza chana. So I take just summary. Kwa hivyo ninatoa tu kwa ufupi ama kwa muktasari. To teach today and then we are going to pray. Ili nifunze leo badaye tuombe. Anybody with the Bible can read for me Joshua chapter 1 verse 8. Mwenye ako na agano nafungue Yoshua moja aya ndogo nane. Muma wa chonia. Muma wa chonia. 8, verse 8. One. Chapter 1, verse 8, yes. Joshua. Kikwi will gikitap chikno. Tonyaka isome odio chiengo tieno. Upaki Yesu. Bwana asifiwe. Which will. Kusahau. Is the problem. Dio shida. Kikwi will. Usisahau. Gikitap chik.
na kitabu cha agano tonyaka ineni somi udiechie udotieno uona ya kwamba umesoma usiku na mchana somo mudiechie kusoma mchana tisome gotieno na uisome usiku igentiere chandoge moko katalwenge moko magorigi jigodiechie kunae shida ambaye yanakumbana na watu mchana tonitiemo kama ataki jiguti yenu na kuna yale yanavamia watu usiku kori wacho ni Joshua ni kikwiwin kwa hivyo Joshua anaambiwa ya kwamba usisahau tonyakinde ni somo wachini hakikisha umesoma hili neno udiechi kuduti yenu usiku na mchana ekandiko nubele wachonea agano endele kusema kendo ine ni iluo chik duto mondikie kendine nikise somo gudiechie na uhakikishe ukisasoma mchana tisomo begutieno na umesoma usiku tokori nuo gemanesomo sasa unaifuata kile umeisoma iwo tirer maruachono unatembea kwa mwangaza hilo neno ida tirer maruachono unaishi kwa mwangaza hilo neno iti iyo erer maruachono unafanya kazi kwa mwangaza wa hiyo neno yeso mugudio chien unasoma mchana peso mugutieno na unaisoma usiku to aeloge mesomono baadaye unafuata kile umesoma opati Yesu bana sifiwe to kile somo na uachi kusoma gotieno usiku godiechie mchana ai wenu woge mesomo naye unaacha kufuata kile umesoma nyakabedie chadro shida itatokea opati Yesu bana sifiwe maimo michiko Musa diposa Musa anaambiwa nikech Musa mwane mbichiko Joshua. Diposa Joshua anaagizwa. Iwe ni teach kongenu mbele tunitiere peko moko. Anaachiwa kazi ya kituwa ya kwamba hapo mbele kuna uzito. Nitie challenges mbiro mogo. Kuna changamoto atakutana nazo. Mwane mbiwa choneni ya chisomu. Diposa anaambiwa soma. Udiye chieni somo. Mchana unasoma. Udiye ni somo. Usiku unasoma. Ae, tinu wogi mesomono. Badae unafuata kile umesoma. Eka ndiko nibele wachone. Agano nende kusema nini? Eka ini dongi, kendo nuguithgi kumokoduto mitimo. Eka ini dongi. Ndiposa utakuwa. Kendo nuguithgi kumokoduto mitimo. Na vyote unavyofanya, vitabarikiwa. Igeza miyara Joshua ni. Na hapa Joshua akichaguliwa. Jedwa diapeika na. Wanaenda kwa inchi ya Kanani. Tonitwa na kenia pencha. Na wajukuu wa Anaki wako uko. Ya woyu madongo. Wale watu majitu. Male tuluete gigitiende gigina uchiali. Na vidole ya miguu yao na mikono yao ni sita. Maya woyu makoka nobi kama tonori goduogo wachane. Kacha rach. Wengine walipo tangulia wakasema uko ni mbaya. Wemuta wachinia. Wacha niwambie. Katagi dongo. Hata kama ni wakuu tonitie position mosemewa kuna ile kiwango tumepewa we were given what to do no tulipewa kila kufanya osenyishwa tumeambiwa God told us what to do Mungu ametuambia cha kufanya number one be strong ya kwanza ni kuwa number two be courageous ya kwamba kuwa odari number three ya tatu meditate the word of God tafakari kwa neno la Mungu day and night na mchana na usiku and after study the word baada ya kusoma neno follow it na ufuate walk on it na tembea kwa hilo neno step on it tembea kwa hilo neno and speak on the word na udumu kwa neno eta turugi mukudibedo maber ndiposa vitu vitakuwa nzuri Mano eka korolochi dhibedu mayoti. Ndiyo ushindi itakuwa raisi. Wechika teke pin dage watch. Mambo ikiwa ngumu kwa ulimwengu. Watch kende emithi loyogo. Ni neno tu ndiyo utashinda nae. Nothing else. Hakuna jambo lingine. Psalms chapter 1 from verse 1 to 3. Zaburi moja ayandogo ya kwanza adi tatu. Meditate. Tafakari. Meditate in Hebrews. Kwa kutafakari kwa lugha ya Kiebrania. It's mentioned 4 times. Oh, kwa Ibrania imetajwa mara 4. Meditate in Hebrew number 1. Kwa kutafakari maana yake ya kwanza. Mama. Iyo
ni kusema pole pole. Mama. Kusema pole pole. Meditate in Hebrews. Kunungunikia hilo neno kwa Kiebrania. Is mama. Ni kunongonesha hilo neno. Number two, ponder. Na ya tatu ni kutafakari juu yake ama kuiwazia. Number three, imagine. Na ya tatu ku imagine. Kufikiria. Number four, mute. Na ya nne kuitafuna. Those are four Hebrew words for meditate. Ayo ni maana nne ya kutafakari kutoka kwa lugha ya Kiebrania. Hebrews Psalms chapter 1, Zaburi moja, from verse 1 to 3, what does it say? Mama wacho niya, the Bible says, ngamaoko iye gipunji jomaricho, opaki Yesu, bana sifiwe, samumi tibono marisho mama, okepewa nafasi ya kusoma agano, kendo nono mama, na kufanya uchunguzi kwa agano, kendo luogi misomo, na kufuata kile umesoma. Ndiku mwe Hebrewia nina mokite mango. Agano lasema so, kwa Zaburi ni yule huye mutafali. Ndiku mwe ndiku ma Psalms chapter 1 verse 1 and 3. Wacho nango. Ila gana nasema nini? Wacho niya. Nga maoko iye gipunji jomaricho. Number 1. Ya kwanza. Kitu wadu mundine itubungi ya sai. Kama unataka kuwana utukufu wa Mungu. Wekipedu nga maie gipunji jomaricho. Usikubali yale mafundisho ya waovu. Na mose warpunju mage yoduremu mata. Wenye ameokoka yale mafunzo zake yapatikana kwa agano. Na mose warpunju mare yoduremu minemo warkatuwe temo wa. Wenye ameokoka anapata mafunzo kwa wale wa mama ama wandugu ambao wameokoka. Na mose warpunju mare yoduremu chokruo. Yule ameokoka anapata mafunzo wake kwa mkotano. Kwa hiyo kudupunju magijo maricho. Kwa hivyo usikubali na mafundisho maovu. Me yudo mea towar, topinde punji. Unapata mtu ameokoka na bado anafundishwa na ulimwengu. Tongani duwano lochi. Na anataka awe mshini. Oduwano deduwa mga sae. Anataka kuona utukufu wa Mungu. Topinbo yao ni ite. Na hapa ulimwengu pia anaisikiza. Kwa wacho ne wacho. Tomano donjo mulo weche maginja sae. Akiambiwa jambo, anaingilia kushinda ya Mungu. Koro tamu wachinya sayo kinyagi gimoro. Kwa hivyo neno la Mungu haiwezi fanya jambo katika maisha yako. Ngati masomo wachinya sayo diye chienkuduti yenu. Oko winji puonji magi juu richo. Mwenye anasoma neno la Mungu mchana na usiku. Hawezi akatega masikio yake kwa mafundisho ya waovu. Soma ukiendele. Kendo maoklu timbe juu richo. Bende okolu. Pia afuati. Mwami watu ni Joshua niya. Ndiposa nambia Joshua. Kikiwe kitapu chik. Usiache kitabu cha agano. Tonya kisomu wachini. Na uisome ili neno. Odie chie. Mchana. Odie no. Na usiku. Toke sasoma. Baada ya kusoma. Tonu wachini. Fuata ilo neno. Katam. Inu wa wach okulu puonj magujuricho luo. Unafuata neno. Sio kufuata mafunzo ya waovu. Kataluo yore magujuricho korokolu. Onuo gimasamo. Ama kufuata njia ya wenye dhambi. Sasa onuo gimanyasayo wach. Anafuata kile Mungu amesema. Onuo kakaudio duwandu waroko timo. Anafuata jinsi sauti ya wokovu wanafanya. Okoluri ya tone. Afuati hekima yake. Okolu pache. Afuati mawasona. Okolu doctrine of another church. Afuati sherea kanisa lingine. Opache Yesu. Bwana sifiwe. Kundeji imbati kelo chandogo. Hapa ndiye naleta shida. Okolu yo maricho. Afuati njia ya wenye dhambi. Yorio semi. Njia yako umepewa. Niki sisu mudi echenko duti ya notu kore lewa mana mana. Baada ya kusoma usiku na mchana unafuata tu hiyo. Jehova kwa chumato mane e. Mungu akisema hii ni hiyo. Emo mi wawacha duwandu waru wakone. Kawachi tamu mchu. Wachu. Ndiposa tunasema kwa sauti ya wokovu ya kwamba agano ikisimama nasi twasimama. Tamu mawoto wawoto. Agano ikitembea nasi twatembea. Mane wan. Hiyo ndiyo sisi. Opati Yesu. Bana sifiwe. So mende mbele kiwi njo. Kata maok riure gijuma ucha yonyesae enja hawi. Kata maok riure gijuma ucha yonyesae ngano jahawi. Ata yeye aungani na wale wana mdhiaki Mungu. Huyo ni mwenye heri. Ucha yonyesae
wanampia kimungu. Makata chivinju kekubu yukumi ya sahi. Hata ukisikia akiongeji ya Mungu. Rach sawa sawa. Ni mbaya. To ini. Na wewe. Chidoke njimani. Ukirudi kwa maisha yako. Tonya sahi ni. Mwuyo Mungu. Emanugu liyechumu. Ndiyo alikutoa matope. Chidoke njimani. Ukirudi kwa maisha yako. Ya sahi ni. Mwuyo Mungu. Emanugu yepiwange keiwa. Ndiyo alikufuta machozi. Chidoke njimani. Ukiingia kwa maisha yako. Tonya sahi ni. Mwuyo Mungu. Emo mibedo bana. Ya nafanya uwe mwanadamu. Tiduari uwe ginyamo chayo. Na sasa unaungana mwenye anadara. Ya pati no cha. Anadara uyo Mungu wa. Wapati Yesu. Wana sifiwe. Tatu nyakavugi. Hapo lazima nitoke. Matawerago. Hii na achana nae. Mwachayo nyasai. Mwenye anamwacha, anamdharau Mungu. Angamu miyucha ndoriko. Kwa nini unangangana nae? Yesu chiyumoro wacho njupuonjire ni. Yesu anambia wafasi wake. Useuru njupuonjire. Ame watuma wafasi wake. Kiti ya mission. Wanaenda kwa kazi. Ukuria kajiromo kijomo. Wakakutana na wengine. Gichako minogo wachi. Wakaanza kubishana. Upaki Yesu. Bwana sifiwe. Tu Yesu penje njupuonjire ni. Yesu anaambia wafasi wake. Angamu mwinono wachi kichogi. Kwa nini munabishana na hawa watu? Umeona kodi wacha. Kwa nini munabishana nao? Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Ngamunake wachita sai. Mwenye anaishi kwa neno la Mungu. Ibro neno gima wacho nonyolo. Utaona matunda ya hilo neno. Ibro neno gima wacho nukilo. Utaona kile hilo neno la leta. Ibro neno gima wacho natemo. Utaona kile neno linafanya. Data date wacho. Kuishi tu kwa neno. Opati Yesu. Bwana asifiwe. Ngamunake wacho. Mwenye anaishi kwa neno. Okuno yua ganye. Ata juta. Opati Yesu. Bwana sifiwe. Na imomi chiko Joshua. Diposa Joshua anambiwa. Pokakano chiko Joshua. Na ata Joshua aliagizwa. Iwa choneni neno Joshua. Na mambia Joshua. Be strong and courageous. Kuwa dhabiti na mwenye nguvu. Tamura morama ninyonu kitiendi. Popote utakanyaga kwa mguu. Nobedu mari. Apo itakuwa ni yako. Kao kodeo. Na aijalishi. You untitled deed mother land. Ya kwa mwenye anamuliki yo ardhi. Enenga. Ni nani? Kamenyono. Apo umekanyaga. Manumari. Ni yako. Nitechango. Kwa nini? Omie instruction. Amepewa wagizo. To follow. Agizo la kufuata. Opaki Yesu. Bana sifiwe. Toro inpe. Kwa hivyo wewe pia. Mochiki kendo senyu sigimbo negete. Imeagizwa la kufanya. Soma soma muma. Soma agano. Odie chieng somo ga muma. Mchana soma agano. Utieno somo. Usiku soma agano. Tokese somo. Baanda. Lugeme somon. Ukisoma, fata kile umesoma. Dag egime somon. Ishi kwa kile umesoma. Speak egime somon. Weka kwa hilo neno umesoma. Tong egime somon. Ingia kwa kile umesoma. Nikechumumo kuna wondi. Maana, hauta danganywa na agano. Wajasayo kuwondi gangato. Neno la Mungu haidanganyi mtu. Opati Yesu. Bwana sifiwe. Kono kitamu rinu ukidua luo yuri juricho. Kwa hivyo ukikataa utaki kufuata njia ya wenye ovu. Tatajo mapingo nyasachi. Ama wala wanapinga Mungu wako. Bo iti si yudadirani nyasaini. Na unajua ukweli huyu Mungu. Ema noresa. Ndiyo aleni okua. Okaloki. Sita mwacha. Hallelujah. Hallelujah. Mwani sefwen. Iyo umegundua. Kuruwe chende rigi ngano. Kwa hivyo wachana huyu mtu. Kimone giten. Kile yafaa ufanye. Kimkori. Fanya sehemu yako. Tokora enango. Sehemu yangu ni nini? Adua luogi masomo. Nataka kufuata kile nimesoma. Adua luogi mpuonja. Nataka kufuata kile nimefunzwa. Adua luochal kanisa. Nataka kufuata jinsi kanisa endelea. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Mondate mapema. Ili niendelee vizuri. Soma. Chikruth nyasaye ema miye mor. Ni chikruth nyasaye musubudie chiengutie nono miye mami obedo mamor. Sheria ya Mungu anayesoma usiku na mchana ndio inamfurahisha. Ingine ngatunye luwo ketichiche moko gi monoti mure mapek bibinjo ka chunyi koro dolore ibinjo ka inigi kuyo weche tek inwangu ka deduction oti mure marach you are patiently prayed something which is not reasonable nayo kuna ibinjo ka inkulumi ibiro kiwachon awe tijini kosepoda continue. Unaweza toka kazini na unapata kwamba mshahara yako imekatwa sio kwa kiwango kile unatarajia. Sasa wewe hujaongelesha kwa niache hii kazi ama niendelee. Opati Yesu. Bwana sifiwe. Nitukose tibarina chamano. Na baada ya hayo kutendeka kwangu, taduogo ekakonyuruoga ma end Bible. Narudi pali pangu pa usaidizi ambaye ni neno la Mungu. Nasoma soma ndiko moro maru Mathayo. Nasoma tu kitabu cha Mathayo. Auchia. Sita. Na chaka chaki piroga, matindo piroga bichi. Naanza tu kwa ya ndogo 25. Nikitu chunyu par. Ya kwamba musifadhaike.
Upaki Yesu. Bwana sifiwe. Nyuma no Yesu wacha nani kikapa. Kikumanane ni payslip kikapa. Yesu ananiambia kila niliona kwa payslip nisifadhaike nazo. To yetu duaye ni kareja. Na Yesu ananiimiza. Ba yetu wacha na wiche moko. Ananiambia maneno zingine. Baka chupi verse 33. Na nikifika kwa yandogo 33. Tokoroko nani muna duwa kingdom of God first. Ananiambia kumba nitafute ufalme wa Mungu kwanza. Tuwae kituku manyucha podakianga kamula kaimeda. Na haya yote mba sikujua na yale yamepotea ninaongezewa. Tukitumana nene payslip. Na yale niliona kwa payslip. Ya sauta kurekebisha. Na Mungu anaanza kurekebisha. Kumeda moko mukangi. Na ananiongeza yale hata sikujua. Tuwa wiju kawachu. Kwa hivyo neno inanifurahisha. Hallelujah. Hallelujah. Uinjo kuruka moho. Sasa niko na furaha. Nikatamachola. Hata kama kile imepotea. Kwa watu masomo ni okola. Neno ambaye nimesoma haijapotea. Tamachonga. Hata kama kile imepotea. Kwa watu nitokonga. Ili neno haijapotea. Nikachia tose wacho. Maana Yesu amesema. Nitapenyurua tumonde. Nitafute ufalme wa kwanza. Tukoduto. Yote. Imeda. Ninaongezewa. Pati Yesu. Bwana sifiwe. Nedenu penyola lege moko. Hata kama ulimwengu imepotea na zingine. Yini te mane watch. Weenda tu kwa neno. Nichiki nyasaye niye mami wa moro. Neno la Mungu ndiye lanifurahisha. Ngamasomo chiki nyasaye ka. Mwenye anasoma sheria ya Mungu. Eno mwona mwona katoeche dhimarach. Yeye anafurahi, anafuraha tu ata kama nipapa. Omwona mwona makatuchumi pek. Anafuraha tu ata kama uchumi ni ngumu. Ijalo idoko chua chua yetu katakimo cha mwema beru nge. Nona tu nakuna kila anakula vizuri. Upaki Yesu. Bwana sifiwe. Ongima kima katagini kinde moko upaki Yesu. Ni hai tu wakutuna uzima kuna wakati mingine. Ingenu wanikakaji jua kali Kikomba. Sisi kama watu wa jua kali kule Kikomba. Chimurabe Kikomba. Kuna siku nilenda Kikomba. Ingenu wanikakawa nijua emergency. Na kama sisi ni wale wa alidharura ama ya kuangukia. Inge ayuo kinge kaka otchal. Ulitoka unajua jinsi nyumba iko. Tichupi tichi. Unafika kazini. To simu yuaka. Simu inalia. Pastor. Mchungaji. Bia bia sani. Njo tu sahi. Bia bia sani. Uja tu sahi. Usichomu kuja gopi muka uuri mwe itege mea neko keluna. Maga maga ma ave lost. Labla sasingine mtu alichukua kiatu chako kwa deni unategea kwamba akileta nitafanya haya haya. Tingini se uo kijamaje siye na uo keno kosu. Oko chande guiche mange. Na unajua wewe umetoka yule wa dharura yeye ashughuliki na mambo mengi. Toki masenguru kumi ya sai. Lakini kile nimeshangaa na Mungu. Ni sema wako mabie baki Komba siku na onindon. Na nikienda na kazi yangu imelala Kikomba sijafanya. Mari ya sai okenend ya Mungu hailali. Upati Yesu. Bwana sifiwe. Kina kumwach. Tumaini tuneno. Wakia sae makeloga moro. Neno la Mungu laleta furaha. Kata wiche maga finance nyecho lande. Hata kama hali ya fedha ilitangazwa. Don't worry about that. Usifadhaike. Your God is able. Mungu wako anaweza. Your God is rich. Mungu wako ni wakweli. Your God is able. Mungu wako anaweza. Your God provide everything that you need. Analeta chochote. He is your provider. Yeye ndiye anakupatia. So don't worry anything. Usifadhaike kwa chochote. About what the world is planning. Kwa kile ulimwengu yalilia. Get mkoto protimorebi. Vitu vitatendeka kweli. I want you to be strong and courageous. Kuwa dhabiti na mjasiri. I love that topic. Napenda hilo neno. When mama was preaching. Mama alipokuwa akifundisha hilo neno. I was so much blessed. Nilibarikiwa sana. Because the word of God is alive. Maana neno la Mungu li hai. And active. Na li hai. Hallelujah. Hallelujah. Watch your side. Neno la Mungu. Ema mi amor. Ni inanifurahisha. Anikinde duto. Kila wakati. Watch nikasesa me. Ili neno nikisoma. Tomae morna. Hapo ndiyo raha yangu. Kudu kadwa ni ato pusa to the wall. Sitaki mtu anisukume adi ukutani. Because I know my God. Maana najua Mungu wangu. And I know where I stand. Najua mahali nimesimama. Hallelujah. Hallelujah. So nobody. Hakuna mtu yote. Will have to push me to wall. Ananisukuma adi kwa ukuta. I will stand on the word. Itasimama kwenye neno. I will stick on the word. Nitasimama kwenye neno. I will study the word of God. Nitakuwa kwa neno la Mungu. Mane chiembi tu, mane konyurugi tu, mane njimani. Iyo ndiyo chakula chako, usaidizi wako. So mine, achiki ni manatieko. Kendo punjere chikno odio chengo tie. Kendo punjere, obedo punjere chikno odio chengo tie. Nae pia anajifunza iyo sheria mchana na usiku. Opunjere chikno odio chengo tie. Anajifunza iyo sheria
mchana na ata usiku. Samanga tuduwa punjere duwa somo mama, udiye chie, niya kutie no. Mtu akitaka kujifunza, anaenda kwa Biblia, mchana na usiku. Upunjere. Anajifunza. Uduwa nupa achenya kachinye, upongkodo wachi. Anataka mawazo yake na moyo wake ijaswe neno. Ukodwa ni mundo pongpache kudigik matimarepin, kigikipi wachapin. Ataki kujaza mawazo yake na yale yanatendeka kwa ulimwengu. So mkili nyingi. Ochalo giyat madongo ebataura. Nijali no chal kode yat. Okeni yat to chalgo. Huyo mtu ni kama mti. Sio mti mwenyewe lakini yafanana na mti. Yatumuki tuchunye somo mumudi chien kuduti yenu. Mwenye ameweka mawazo yake kusoma agano usiku na mchana. Ae todu wano lugi masomo katamupu onje. Badaye anafuata kile amesoma ama amefundishwa. Nani watono chalkodi yaat mutu etiaura. Huyo ni kama mti ambaye niko kando ya mto. Yatumutu yaura okuchandwe ni chiangale ya. Mutu kando ya mto aifadhaiki juu ya jua. Katakori wacho niwe cheteka ngo usomu nini. Oko chandre ni kechi ochalko ni yath maiti ya ura. Hata kama wasema mambo ni mangumu yeye afadhaiki maana anafanana na mti kando ya mto. Mukiti machigi ni gikonyo ruwagi. Ameweko karibu na usaidizi. Enu yudupi machigi. Anapata maji karibu. Odi mbele kuwa chonani. Endelea kusema nini. Manyago lemo ekindemu winjure kendo mapote okneru. Manyago lemo ekindemu winjure kendo pote okneru paki yesi. Yashalisha matunda wakati unaofaa na hawezi ikanyauka. Ngamu waradu wa wachunia. Mwenye ameokoka nataka niseme. Ninyadu nyago lemo ekindemu winjure ni yasachi. Wewe wasazalisha matunda wakati unaofaa kwa Mungu. Kati wachoni pelete. Watu wakisema ni ngumu. Tasaneni yake. Hapo ndipo unachanuka. Na sababu potea. Tosanuma rini tie. Yako liko la parikani. Upati Yesu. Bwana sifiwe. Jinya dulemu ekindemu winjure. Wasalisha matunda wakati unaofaa. Kendo potebo okineri. Na pia hainyauki. Nipi migi adeno. Yeye anafananishwa na huo mti. Inge potinga muwari kuneri kako chale. Unajua mtu ameokoka kama akinyauka anafanana naje. Uweo kode tu wacho, nyawegi omako doga. Kitembe, ukiongea naye nasema, Ineno kama kete lwetano. Ineno kama lwete niti, lwetano. Unaona mahali mkono yangu hiko. Utamai uweo. Nimeshindwa la kusema. Manopo otote mango. Uye ni mtu ameka nini? Amenyauka. Wote kode tu lweta moronika. Mwenye amenyauka kuna mkono wake hapa kwa shagu. Uye matindi chalu kila paru. Hii kichwa yake dogo ni kama kilo kumi. Beku manyaka kwa jek. Ni mzito lazima ipigwe jeki. Jimanyi chonipotone. Wanini naonyesha yeye amenyauka. Mama jeyo kubiudo jiweyo. Mama jeyo ata pumzeka. Simu katapodu mama ni ndo simu. Simu hata kama mama bada nalala simu. Hello dad. Mam. Hello mam. Hello mam. I have a problem. Niko na shida. My house is closed. Nyumba yangu imefungwa. Because of rent. Kwa sababu ya kodi. Help me. Nisaidie. Upaki yosu. Wada sifiwe. Poteti mango. Neri. Ni nini? Ananyauka. Toka mwijo wacho. Mwenye amesikia neno. Maniti ya ora. Ako kando ya mto. Muda kama beriti. Anaishi pazuri. To wijo berendo. Na anaishi iyo uzuri. To chamo berendo. Anakula iyo uzuri. To sike berendo. Anadumu kwa iyo uzuri. Pote kubine. Hawezi ya kanyauka. Katiri ya moji yeti. Hata kama watu wala kutika. Tuisi brodo. Wewe utabaki. Toka induwa jasai. Na kama ni mapanzi. Mwazi wazi tanyo. Hili utoke hapo. Toke tini udomoro. Na utapata mani. Na promotion. Na ya kupandisho cheo. Opati yesu. Bana sifiwe. Eno kubineri, pote ukineri. Hawezi akanyauka. Nikecho somo wachinya sae. Maana anasoma neno la Mungu. To wachinya sae edongoro kumaringa muiye. Neno la Mungu ndiye nafanya yule ameamini akue. Wachinya sae emadongowa. Neno la Mungu ndiye nafanya tukue. There are blessing when we meditate upon God's word. Kuna baraka tunayepata tukitafakari. Juu ya neno la Mungu. Isaiah 26 from verse 3 and 4. Isaiah 26 aya ndogo 3 na 4. And then we will skip to verse 7 and 9. Alafu tutarukisha tuende kwa aya ndogo from verse 7 to 9. 7 hadi 9. Arachaki verse 3 and 4.
Ayanzia apo tatu. Isaya. Anne. Amen. Muma wacho niya. Muma wacho niya. Isaya 23:3. Mm. Majote ndi ginga donne. Twenty-six three. Isaiah. Amen. O wacho niya. Joma parogi osiko kuomi anyasae. Joma parogi opaki Yesu. Bwana asifiwe. Joma parogi osiko kuomi. Wale mawazo yao ime shikana kwako. Paro ni osiko gakai. Mawazo yako liko wapi? Joma paro gi usiku kumi aruoti ya sae. Wenye mawazo yao liko kwako e Mungu. Paro usiku. Mawazo imekoma hapo. Usike watch. Imezidi kwa neno. Paro usiku kumi ya sae. Yatafakari Mungu. Yetu matimo netu paro usiku kumi ya sae. Itu vinatendeka lakini mawazo liko kwa Mungu. Aruoti ya sae. A Mungu. Joma paro gi usiku kumi. Wanae kukuwaza e Mungu. Joma kete mbele. Emeno wacho ni ya. Joma paro giyo siko kumi anyasae. Irito gigikwe. Gilgikwe niket gigeno kuomi. Opati Yesu. Bwana asifiwe. Aruoti nyasae. E Mungu. Joma paro giyo siko kuomi. Wale mawazo yao iko kwako. Joma paro giyo siko kuomi. Mawazo yao iko kwako. Irito gikudukwe. Unawalinda kwa amani. Chiduwa nyasae uriti. Kama unataka Mungu akulinde. Rekinde magweche mokoroba chorigi kipatema. Kwa wakati maovu mbaya. Chiduwa narita manyasae. Unataka ulinzi ya Mungu. Edana unyake juengu. Nae. Amen. Edana unyake juengu. Kwetu adi kwa kijiji. Chiduwa narita manyasae. Kama unataka ulinzi ya Mungu. Kamitie. Mahali unafanya kazi. Opachi Yesu. Bwana asifiwe. Kaupachi. Chukua mawazo yako. Chukua mnyasae. Weka kwa Mungu. Pachi dutote. Mawazo yako yote. Chukua mnyasae. Weka kwa Mungu. Nijo moke inu kwa mnyasae. Nyasae rito. Wale ambayo wanamtumaini Mungu anawalinda. Yomote kauparu. Mwke chukua mnyasae. Nyasae rito. Wamechukua mawazo yao. Wameweka kwa Mungu anawalinda. Rito mabaya. Anawalinda vizuri. Rito. Anawalinda. Awachuni kakaja neno. Nakwambia kama yule anayeshuda. Nyaka Yesu wara. Tangu Yesu aniokoa. Nyaka sane. Mpaka sasa. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Atene na rita. Nimeona ulinzi wa Mungu. Atene ne. Nimemuona. Kucha kurimu kapira buru gadek up to now. Hadi mwaka wa 83 hadi leo. Chomoka uparo buke tukumi ya sae. Wamechukua mawazo wameweka kwa Mungu. Ya sae rito. Mungu anawalinda. Gariobangi. Gariobangi. To. Kifo. Okinyal negowa. Haiwezi katuwa. Taopa tuwa wachetu kwa mnyasae. Tuweka mawazo yetu kwa Mungu. Obro litowa. Atatulinda. Tuwele chachapa tuwa nwetu kwa mnyasae. Na mawazo yetu itakuwaje kwa Mungu. Tuwa nukwa the Bible. Tukiwa na ne agano. And we don't read the Bible. Na atusomi agano. We never study the Bible. Atusomi agano. We neglect the word of God. Na tumeacha neno Mungu. How can God protect us? Mungu atatulindaje. Chachadiritua. Na atatulinda aje. Arita niye watch. Ulinzi liko kwa neno. Great niye watch. Baraka liko katika neno. Lord niye watch. Ushindi liko katika neno. Pea niye watch nyasae. Wema liko kwa neno la Mungu. Pea niye watch neno. Nguvu yapatikana kwa neno la Mungu. Chumuke tu parogi. Wanaweka mawazo yao. Kwa mnyasae. Kwa Mungu. Nyasae rito. Mungu anawalinda. Rito. Anawalinda. Ebu mbio chingmuru Yesu wacholea. Niposa Yesu wakasema. Jomo witonge magini kicha. Wale ambao wamepoteza maisha yao kwa ajili yangu. No you don't give. Watapata. Jomo temoration kimagi. Wale ambao wanajaribu kuokolewa. Tongi magino lal. Watapotesha maisha yao. Kishindu jukumu Yesu. Ukisaingia kwa Yesu. Kimiri kaji magino iwe ni Yesu. Nae kuwa ya kwamba umejiachilia kwa Yesu. Kishindu jukumu Yesu. Ukisaingia kwa Yesu. Kimiri kaji manyitindi iwe ni Yesu. Wachilia watoto wako kwa Yesu. Todi iwe ni Yesu. Nyumba yako mwacha Yesu. Totiji iwe ni Yesu. Asi yako umeacha Yesu. Tokachini watu iwe ni Yesu. Jizu unavaa unamwacha Yesu. Tokachichi ya miwe ni Yesu. Jizu unakula mwacha Yesu. Tokachitimo iwe ni Yesu. Jile utafanya unamwacha Yesu. Nekibro nena rita. Ndipo utaona ulinzi. Ibro neno duwe nginja sae. Utaona utukufu wa Mungu. Ike chichiwo rielewete. Maana umejiachilia kwake. Ndiko pembele wachone ya. Agano la sema nini? Genuru kumruot nyasae nyaka chieng. Genuru kumruot nyasae. Jot wandu waruwa. Makario bangi. Genuru kumruot nyasae manyaka chieng. Wasauti wa wakobu wa kario bangi. Mtumaini Mungu milele. Gen manyaka chieng. Mtumaini milele. Okay, ngeno makawono. Tokumu ki challenges. Tisawe yokori betu pain. Kori rito.
Tine na nga maduong majahi gose kalo 18 years. Idwaro niya kabibuiri grob. Buwa bigo mama jahe. Buwa luonge jodongo moko. Buwa luonge jower moko mago kwaya. Madugoni kwaya buweri ni. Kure ki hochunyi, kure ka diduogi lemo. Opaki Yesu. Siya komba. Kama umepadala changamoto kidogo umekaa chini. Ndiyo hapo umedoeka, unataka tuje, tukusugue na robu na mama jee, unangoja wanakwaya wengine, wakuimbie ndio waurudi kwa maombi. Ineno. Unaona? Kisedo njoka. Ukisa ingia hapa. Ni kumi Yesu. Na umeamini Yesu. Ni kumi Yesu. Amini Yesu. Tumudisi kumi Yesu, mudine mabadiliko somoga Bible. Ili udumu kwa Yesu, uone mabadiliko soma agano. Alka neno nga manikodumu matomumbi nyena nyena from January to January. Mana nge mabaya nama etimu zero work. Nikiona akona Biblia na Biblia yake ni safi bado ni mpya January hadi January. Huyo afanye chochote kwa Biblia yake. Mumamu kutigo mune gimia katimi mugaka katimi mama jay. Iyo agano ambaye hautumita fadhali unipatie upatie mchungaji ama mama jay. Kama umijeno kusomuka takuwa ibimia. Kama Biblia yako ni mpya. Na kuomba niletie. Upaki Yesu. Mondo watini gopio. Ukingiyo ni chiembi niya mumano. Unajua chakula chako iku kwa hii Biblia. Njima ni niya mumata. Uhai wako liku kwa Biblia. Dala midwano niya mumano. Iyo boma unataka iku kwa Biblia. Imaberi midwano nonoka. Uzuri unataka iku kwa Biblia. Locho midwano nonoka. Iyo ushindi unataka iku kwa Biblia. Yondi yudu loto lonoma ubu tieku. Otieku makata iniongea piece of land. Awacho nini kine mumakai toka minyono nodonge bibe dumari. Na iyo udongo mbae unataka na wewe hauna. Ukiangalia kwa gano hapa. Inasema mali umekanyaga umepewa. Ebe yodo. Utapata. Angoma chandu. Ni nini na kusumbua. Nini chandu rigu chivu. Kujodongo moko mapachi gine nono mako meselengu miachel. Kata selengu miario. Donedo loko pachi gipo saini gimagekea. Unasumbuka na chifu na wazee wengine ambaye ukiwapea shilingi 200 wamebadilisha mawazo hata wajui. Ukingeni pindi duto maria sai. Unajua ulimwengu yote ni ya Mungu. Ndiko watu ningi mikwayo emidi. Agala nasema ya kwamba kile umeomba ndio utapewa. Kimetwera pindi kwa lokwero. Kile umekana kwa ulimwengu ndio bingu pia imekana. Na kile umekubali naye ndio pia bingu imekubali. Wasene no kanya thai pecho kendo chini. Tumeona Mungu akifungua njia. Umeo kibiru kano kibiru kaya rigo temporary. Ni biru to stay. You came to stay. Kama ulikuja hapa au kuja tu kutembelea. Ulikuja kuishi. Bedidu ungekata nitie. Kama bado aliko ama liko. Ipiro mudi pedi kamo ni si kamo nine duongi ya saa. Umekuja kuishi hapa na uone utukufu wa Mungu. Soma Carol. Soma Carol. Amen. Jomaparo gyo siku kumi anya saa ili togiku. Adi basko. Abi. Oh, basko. Yeah. Genuru kumru nyasaye nyaka chien. Niketruth nyasaye owon en luanda musiko. Genuru kumru nyasaye nyaka chien. Mtumaini Mungu milele. Nikechuruthi ya saye enu luanda musiko. Maana Mungu ndiye mwamba wa milele. Maluanda musiko luanda ni. Uyu ni mwamba wako wa milele. Luanda mane watokijo Israel. Mwamba ambaye alitembea na wa Israeli. Makapi yonge tokolupi imudho. Kama kuna maji, analeta maji watu wakunywa. Antoni luanda muti ujika. Niko na mwamba ambaye amebeba vitu vyangu. Niko luanda mutingo jiki. Uko na mwamba ambaye amebeba vitu vyangu. Tuyese luanda wa. Yesu ndio mwamba wetu. Tuyese wachinye sae. Yesu ndio neno la Mungu. Tuyese kata fwenye toka somuma. Na nitamjuaje kama sister soma Biblia. Hapo fwenye kata kemuma. Nitamjugundua nikisoma agano. Verse 7 to 9. Ayandogo 7 adi 9. Wacho niya. Yoro ngat makare orireti. Opaki Yesu. Bana sifiwe. Nyaka yu mare at makare masomo muma. Njia ya yule mkamilifu anaye soma agano. Ni yoro ngat makare orirariati. Njia ya mwenye haki ni imenyooka. Arati asuma. Tuwei. Amen. Oh, njia ya mwenye haki. Arati asuma tuwei. Njia ya mwenye haki. That's not meander. Aiendi kombo kombo. It's straight. Ni imenyooka. Isene na ora ora mianda ringo ne. Gima bika tubu, gima mianda. Umeona mtu. Then the man is a correct English.
Mto inaenda kubokomboka manyoka. Karabi mabaya. A righteous man's way does not meander. Njia ya mwenye haki haendi kamboko. Lakini meander. Sema meander. Meander. A righteous way is straight. Njia ya mwenye haki imenyooka. Mano yomori ya ratir. Iyo ni njia ambayo imenyooka. Tomondo yora noriere. Ili njia yangu inyooke. Asoma wachudie chien. Nimesoma neno mchana. Tasoma tieno. Na nimesoma usiku. Wachatu wote wachu masomo no. Na ansa kutembele kwa hilo neno nimesoma. Iyo yomoriere. Iyo ni njia imenyooka. Ya jane duongi ya sai. Na nitaona utukufu wa Mungu. Ya jane teko ya sai yoru no. Nitaona nguvu ya Mungu wapo. Wapati Yesu. Bwana sifiwe. Oke ni yomoga jore. Sio njia ambayo imeenda kombo kombo. Na makare njia ya mwenye haki orieretir imenyooka opaki Yesu Bwana sifiwe orieren kechango imenyooka kwa sababu kwa nini chiki iten kechwe kijuricho ategi masikio kwa maneno ya mwenye dhambi okote yure majuricho atembei kwa njia ya maovu sende kobede chanyakla mwajo mchayo nyasaye akai pia pamoja na wale ambao wana mdharau Mungu teyo moriereno na ukipata yeye opaki Yesu Bwana sifiwe nitie duoko kuna jibu jikma payo ni yorno mazuri liko kwa hiyo njia purushike yorni dumu kweli na njia daje yorni ishi kwa njia yori and what you say I njia ni neno la Mungu yori and punch njia ni mafunzo yori ndio chakurwa na hiyo njia inapatikana kwa yori Jumapili kia lonjili hiyo inapatikana Jumapili injili hiyo ni ya sai ikumtumikia Mungu yori and that kumwacha sai hiyo njia ni kuishi kwa neno la Mungu mane hiyo Maria rate hiyo ndio njia ambayo imenyooka maringa makare ya mwenye haki somkethe yorngat makare orieretir nikech ine mailoso ni joma longo yoma onego gilo opachi Yesu Bwana sifiwe yor mama karo yarete njia ya mwenye haki ni imenyoka nikech ruoth nyasaye ema loso ngiyo munego gelo maana Mungu ndio anawatengenezea njia ya kufuata hata sasa nimewachonpinte hata sasa tunasema ni ngumu nyasaye podupro loso nkario bangi yo Mungu bado atatengenezea kario bangi njia munego walo kawadhi ya kufuata tukienda bawa kalweche magu chumi kudweche magu tuweche dweche magu chando buwa the lokacha na sasa kama mambo ya uchumi na magonjwa na kuja na ngambo ile ene monoso yu yeye anatengeneza njia bangato yododala na mtu apate boma bogeri dalane na ajenge boma lake ene monoso yu yeye ndi anatengeneza njia kutichumose chendo kile imekusumbua ayudu kijuno na yapate yukari ya emanoso yu na anatengeneza njia mwana mwote tuwo na ile ugonjwa kwa yunu chang apate ugonjwa Mungu anatengeneza njia mwana mwana uitoka shule mba alifukusha kwa yunu kama chua hivi na apate palpo kuhishi ya taelo soyo Mungu anatengeneza njia kwa weche manete wale mba yalikuma nguvu ya edimayo ya anakuwa raiti ya taelo soyo Mungu anatengeneza njia hata namo wengu yo hata kama kumezuo kwa minokalo kodi hata vuka nao wechopta mieduaro na ufike malu unaenda wechopta mosaik ufike ke mali amepeleka Mungu anatengeneza njia pasipo na njia maji wachonea mali watu wanasema wanane tutaona wanane tutaona okwamo na amekoma otobinyalo hata pita tokanya tayari tie Mungu kama yuko idate wachonea unaishi kwa neno lake unaishi kwa kinua yore unaifuata njia yake bila loso ni yo tengeneza njia yoyo cholali eno hata kama mali njia ilipotea maji chakwa kitendolea na watu anza kuuliza timorenadi imekuwa aje oluo kanye amefuata wapi atonye kiture amefadhaika na wapi ametonye mali imeponyoka atonye soma wapi imeponyoka kwa nini atonye wingo wapi imeponyoka kwa kusikia atonye neno imeponyoka kwa maombi atonye imeponyoka kwa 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 Yesu ambaye umeamini naye kwa Yesu kwa Yesu Kristo kwa Yesu Kristo tumakuduto te vitu vyote ero yalore yawezekana obiro loso atatengeneza njia oseloso yore kwende mokumeneo cha ametengeneza njia pali pengine ambayo watu walidharau. Kwa mjomo kumene tuwe bongadi ni bura numai. Tuwe ni tunyaka negigechi. Watu wale ambao walikuwa wagonjwa na watu wakasema ya kwamba hii itamuua. Kwa kaje hobo donje tichu. Mungu akingia kwa kazi. Awacho nini nyalo ze. Anasema yawezekana. Soma soma kete. Soma ukiendelea. Wanbende waluoyo mundi kie chikeni. Echi, wanbende waluoyo mundi kie chikeni. Kwa geni aru wuthnya sae. Wanbende. Sisi pia. Waluoyo reni
tunafuata njia zako mundike chikini ambayo imeandikwa kwa agano lako waluyure tunafuata njia zako mundike chikini ambayo zimeandikwa kwa agano lako tunyasae Mungu ondike chikmane imeandikwa kwa agano gani ondike bible imeandikwa kwa biblia nisomo die chien tusomo tieno ambayo unasoma mchana na usiku what better to do ndwaru na sisi pia watosote ukofu yure ni tunatembea kwa njia zako tawalu chikini tukifuata agano lako opaki yesu bwana asifiwe what better yure nyasae tunafuata njia ya mungu chikini yasae tunafuata agano la mungu chikini yasae ni kudio agano la mungu liko na njia yordo ken yorla na hiyo njia si ya kupotea mwa wote chikini yasae mwenye anatembea kwa sheria Mungu hiyo ni njia ya ushindi mano yorgue hiyo ni njia ya baraka for you to success ili upate kufaulu walk on the path of the Lord na fuata njia ya Mungu walk on the way of the Lord njia tembea kwa njia ya Mungu yordo kwa hiyo njia ongeji mawote hakuna kile inatembea Isaiah 35 verse 8 then we pray Isaya 35 aya ndogo 8 ili tuombe. Hiyo mbona usinua? Hiyo njia tumetengenezewa. Mbona usinikari upaki? Kariobanga umetengenezewa. Ni watu wa Joshua. Ambaye Joshua anaambiwa ni yakine. Lazima uone. Nisome wechegi. Unasoma haya maneno. Ndiye chien mchana, kodoti eno na usiku. Kisha sasa baada ya kusoma tokoro lugi umesoma sasa fuata kile umesoma fuata egi umesoma tembea kwa kile umesoma fuata egi umesoma ishi kwa kile umesoma egi umesoma fanya kile umesoma etenu kwethi ndiposa utabarikiwa egi mora mora metemo kwa chochote utafanya etibro dongo ndipota utakuwa opati yesu bwana asifiwe ngatokinyal dongo mtu awese akafanikiwa kosoma muma kama anasoma agano ogi mosoma no na kile amesoma owe kaji ameachele hapo natokeja dongo mtu aweze akapiga tu punju achika kama auxiliary ne punju chini Jumapili kama neno imefundishwa jinsi kasisi alifunza Jumapili iwinjo umesikia iwe kaji umeacha hapo erika kidwa dongo utapiga jatua erika kidwa dongo utapiga jatua okibi dongo hautapiga tua tongamoku dongi duongo gano kirino mwenye apige mwenye akui anaitwa mbilikimo donga mutirino no na huyo mbilikimo kata sakayo no tirino hata sakayo alikuwa mbilikimo no duonga duonga sura nkacheke mokolela wange wene no komejo nitie yemanyiso no duonga no tirino alikuwa tu mtu ambaye ni mkubwa kwa sababu ya sura yake lakini yeye alikuwa mbilikimo upake yesu bwana asifiwe mondo wa dongi ili tukue wachamo watch tukule neno wadate watch tunaishi kwa neno waluo watch mwawinjo tunafuata neno ambayo tumesikia wasike watch mwawinjo tunaishi kwa ile neno tuwapero dongo na tutakuwa koro oselo sinu wa yumu ndegu wa wopi ya chekini wajesa oselo sinu wa yumu tumetengenezewa njia ya kufuata neno la Mungu imetutengenezea njia wa watch ni neno bon Wacha nikwambie ushuda. Anko wara Edward Warwok, mimi nikiokoka kwa sauti ya wokovu, mwaka go duto, ayo miaka yote, kanisa ni nitiere matoti, kuna makanisa mengi. Makae ni mial tokata kirange eroninga, na hata ukiangalia kwa runinga, gemi ya lomolowa, na wana kata densi kushinda. Omokobe nitie maka preach, na kuna wengine wakihubiri. Iwe ni otumu. Ni kama nyumba inabomoka. Well, there are so many churches. Kwa hivyo kuna makanisa mengi. But what I fear. Lakini kile naogopa. Their doctrine. Ni ile mafundisho yao. Chalagi. Timagi. Vile wanafanana. Kakagithi. Vile wanaenda. Seche mokanya la dikatingo biblia. Na singina esaenda nikibeba biblia. Ingeni kaka preacher. Kama mubiri. Kesa donje kanisa moroto welcome kusaingia kwa kanisa fulani karibu welcome some people call you bishop karibu sana wengine wanakuwa kuita askofu imi title kata mapuki chope unapewa ile mundo, cheo mundo wiyo bed machwe cheo hata hujafika ili uwe na kichwa kubwa it be kisewi njono mi title ma bishop wewe pia ukisatajwa askofu the para para don't worry okechankari ubangi and the position you are in ukakumbuka tu ile sauti ya wokovu kariobanga na ile cheo uko naye
Ibro wacho ni, hey, kajo ginuunga bishop, to kacha to anmana ana elder, an elder. Hapa nina itwa askofu, na hapa mimi, mtu ni mzee. What can I do? Ati mango. I will decide. Abro ngade chunya. To be here. Apuro ngwe chabiro kamilu mga bishop. No, to go back to Kariobangi. Kado Kariobangi kumote ina. Because I have the position. Neke changi cheo. That is what? Moroma. Oh. Ile cheo ambaye inatoshana na mimi. Because I'm being called bishop. Maana naitwa tu askofu. And I am an elder. Na mimi ni mzee. Ineno. Unaona. And chakre mwaka no. Podoka room to many churches. Na the attest kacha. Attest ka. Attest kata dako. Matest mute edoka. Tukinyo tedo kacha. Tukinyo tedo kucha. Upro duogo nyakagina. Timo wange tito tindo. Mba China. Wanyesa yutuguri. Iwi nji. Nana la mungu ni tofauti. Tokese duogo kumo wange tito tindo. Ukisaru na yule akona machundo kono. Kone manitemo kiduto uge kamethe donje. Nikechuangi ya tini na tindo. Tokeja. We don't have that type. Mali utaingia hakuna maana macho ya huyo mtoto wako ni ndogo ndogo na hapa kuna kwa neno. Sasa unaona take watch, ishi kwa neno, take watch, dumu kwa neno, take watch, tembea kwa neno. Soma neno kuna mtu wa neno, soma ile gari tuombe one yourself or no your mother. Tumetengenezewa njia nzuri, maonge chando kwa madi wote, hakuna shida kutembea. There is no economy but bro disturb your mind. Hakuna uchumi itakusumbua hapo. The word you're in the kwa hii njia. Upati Yesu. Bwana asifiwe. Wasaidie tio mapee. Njia nzuri imetengenezwa. Mungu ngo ni Yesu our highway. Anaitwa Yesu njia yetu kuu. Moko wacho nwani yo madenye ni mapee. Wengine wanasema njia panda ndio nzuri. Okay, muri bado udonje yo madenye. Wote yo madenye kawo the donje. Tembeeni kwa hiyo njia panda ndio mwingie. Panda uone wacho nini? Mimi nawaambia leo. Jesus Christ the son of the living God. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Is the highway. Huo ndio barabara kuu. Everybody ya mali kila mtu whether small or big mkubwa ama mdogo is able to walk on that way. Anaweza tembea kwa hiyo njia. Today leo we are going to pray, read the Bible. Tutaenda kutembea hapo. Hebu soma gani? Soma neno mama wacho niya. Mama wacho niya. Wang yo maduong no bed etimno ne kamikete en kama uchumi rachie mali hiyo njia inawekwa mahali uchumi ni mbaya. Yori ni kamukete. And kama yu wakono kumodo la kumenitie. Iyo nchia imewekwa mahali kuna wale wakufadhaika. Iyo ma Joshua duwadhi hende. Mahali Joshua anataka kuenda. And iyo ma okuparpe. Siyo njia nzuri. Mitie many challenges. Kuna changamoto mengi. Opati Yesu. Bana sifiwe. Na so many battle. Na so makusema. Luenge mato. Kuna vita mengi hapo. Mode odi romogo. Na atapatana nazo. Korodi kwa chonua hiyo matuong. Agano lasema hiyo nchi ya kuu. Ti, molose ti. Niko jangwani. Tosa mkete. Ebu soma ukiendelea. Kenu nuluonge ni? Nuluonge ni maler. Nuluonge ni wangiyo maler. Oler. Itwa nchi ya takatifu. Wangiyo rno ler ni kari ubangi. Hiyo nchi ya ni takatifu. Soma. Soma tu. Joma okler gijoma ofuo okno wotie. Joma okler gijoma fu. Tuoche, chando, achiede nadi, fuong, rem, okwotkai. Wale wasio safi na wajinga awatatembea hapo. Lana magonjwa na kila kitu. Mm. Siboche oknedi kuno. Yo, siboche oknedi kuno. Kendo onge kata mana ondiek mageri manosuru machiegni kone. Ongegi madu wachudu machiegni wadu wa lemo. Hakuna kitu itasonga karibu kama fisi ama simba. Kisomo mumati wachonadua wapeyorini. Ukisoma gano na useme nataka kutembea kwa njia. Onge sibuwa babiroka. Hakuna simba itakuja. Onge tuonge babiroka. Hakuna fisi itakuja. Onge chunge mato mautoka. Hakuna mio ya mekubali. Onge uchumi kata ekonomi katango. My brother stop your mind. Hakuna uchumi ambaye itatusumbua. Atupi watu kudikanyo. Haita tembea na we apu. Nikachiordo enyo male. Maana hiyo njia ni njia. Yorjo mayaso nothe enyo msalaba. Njia ya wale Yesu wale kufia msalaba. Enyo majumuye. Njia ya wale ambao wameamini. Tembea wakiwa salama. Ni watu keneno duong manya sae. Wanatembea wakiona utukufu Mungu. Katieka. Toyorno, ema joma ruoth nya sae ose waro, no uothie. Wawe ya. Acha tu. Dongo se warwa. Kose warwa, wadwe mutu eyorini. Sasa tumeokoka, tukiokoka,
tutembee kwa hiyo njia. Yo mwadu wa wotendi. Hiyo njia tunataka kutembea. Nyasaye nitie. Mungu yuko. Yo mwadu wa wotendi. Hiyo njia tunatembea. Change nitie. Kuna uponyaji. Yo mwadu wa wotendi. Hiyo njia tunatembea. Wema beri nitie. Ni uzuri wema. Yo mwadu wa wotendi. Hiyo njia tunatembea. Yema nyasaye nitie. Yo Mungu yuko. Yo mwadu wa wotendi. Hiyo njia tunatembea. Yema nyasaye. Ndio Mungu. Ndio mimi waje kubadwara. Hata tupata kila tunataka. Yo mwadu wa wotendi. Ni hiyo njia tunatembea. Yeah, your Lord. Ni njia ya ushindi. Bwana mwambie tuolo machamba. Ndipo sana nafasi kama huu. Bwana hiyo mali tolemo. Ni wakati wa kuomba. Ndio salosi. Hiyo njia ni wale ambao wameokoka. Acha ni Joshua ni ya. Mwambie Joshua. Chetwi. Usisahau. Chetwi. Usisahau. Chetapu che. Na kitabu cha agano. Kwa yakini ni some. Na usome. Odia chengu tienu. Mchana na usiku. Tendinu weche mesoma. Na ufuate kile umesoma. Inu ugimi viju. Na ufuate kile umesoma. Inu ugimi wachini. Ufuate kile unambia. Ipim gimi nani. Ufanya kile umeona. Mamumu wetu di. Ambaye agano imeongea nawe. Ya kibiro dongo. Amen. Ibra dongo. Niposa utakuwa. Kambipuru kweti jimora mora. Na utabarikiwa kwa chochote unafanya. Toro di mabe. Kile kizuri. Nia muma. Liko kwa Biblia. Bade mbe tuolo masani. Ndiposa nafasi kama u. Badwen mduwe ginyasai. Nataka tunene na Mungu. Edate kamoro mabe. Wadaki.